Sikia sasa. Kanyaga ile hapa la 10 hapo wenyewe tutasoma na wasemaje? Lakini mpenzi wangu, mimi kilichonileta huko sio hii hapa hela. Mimi niko na shida mpenzi wangu. Una shida gani? Sipa nyumbani tunadaiwa hela ya kodi. Na baba mimba wetu apokea hela miezi miwili, anapokea hela kuanzia miezi mitatu. Na mimi dada yangu amepata hela miezi miwili tu. Kwa nini kwa na shida na hela mwezi mmoja? Vipi? Amna, sasa nisikilize ngombe kitu kimoja. Nakuja sasa hivi. Ngoja nione na mwanangu. Amna tu nimesikia kelele mwizi huko nyuma. Achana nazo. Sasa umesikia? Ulisema bei gani? 40. Yes, fanya hivi. Shika hii hapa. Hii unaenda kumpa sister yako alipe. Afu 10,000 utatumia. Sawa, asante. Sema nini Laika? Unajua anafanya yote haya kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo sitamani siku nikaja kuona kwamba unanisaliti au sio bana? Ukaona nichukulia poa. Yaani nitaumia sana kichangu kwa sababu nina mapenzi ya kweli kutoka moyoni kwako. Mwenzetu vipi? Mbona una furaha hivyo? Mimi tena. Subiri. Vipi tena? Hela kodi hiyo kampe baba yako mwenye nyumba. Laika mistaki bwana. Mdogo wangu umepambana. Nilikuwa nawaza mwenzio sina raha. Ila hapa. Mdogo wangu nakushukuru sana. Nitoka kwa nani? Atakuwa nani zaidi ya Kibendo? Mimi tena? Mama Micharazi. Ila huyo kaka jamani. Kama ningempata mie hivi jamani. Ungemfanya nini? Yeye anachomaanisha huyo kaka nyanya anakupenda. Yaani mwanaume unamwambia kitu saa 2 dakika 5 kashakupa. Ni mwanaume ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Laika, wanaume kama hawa ni wachache. Yaani katika kundi la wanaume 10 naona huyu kabakia peke yake. Laika, tulia mdogo wangu. Mwanaume umepata. Mimi Kibendo, mimi kazi yangu ni kumchuna tu. Kumchuna, yani kumchuna hivi kumgayagaza. Kwanza Kibendo aweza katoka na mwanamke kama mimi. Yeye kazi yake kuleta mimi kula kushiba kupita hivi. Ila niko naongea tu. Mwanangu unakula fegi tu, mwenzako na ubao hapa sielewi. Hauna hata huruma chali yangu. Da. Kaza ya baba kiume. Afu mwanangu Kibendo mimi nimekumbuka. Ujue Kibendo mwanangu unapotea. Kibendo sasa hivi sio Kibendo wa zamani ambaye tulikuwa tumemzoea. Ujue sasa hivi unatoka kabisa kwenye ramani. Yaani mwanangu hicho kipengele cha mapenzi umechojiingiza tunakusahau sasa hivi.
Yaani unapotea mwanangu. Mimi nakushauri achana na hizo harakati zako. Unajua maradhi sasa hivi ni mengi. Sasa endapo utapuuza ushauri wangu mwanetu, kitakachokukuta baadaye tusilaumiane eti marafiki zake walikuwa wanamwambia. Mimi nakupanga kabisa. Achana na hizo mada mwanetu. Bebe Msomali, wewe ushakupenda? Mimi yani sijawahi kupenda hata siku moja na sitamani kupenda katika maisha yangu. Sasa wewe hujui kuhusu mapenzi. Nisikilize nikwambie kitu kimoja Baharia. Mapenzi yanauma sana. Yaani ungejaribu hata siku moja kupenda mwanamke, ukajua kabisa maumivu ya mapenzi na ukajua la mapenzi yako wapi. So unakaa unakuwa unachazia mwanangu, unanitolea mbovu au kamu. Wewe jaribu hata siku moja upende, afu ndo utajua. Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho hakiwezekani katika maisha yangu. Yaani kiukweli kuwa na mpenzi sasa hivi hapana, ni kitu ambacho sijafikiria kabisa. Sio unaponishauri mimi unaniambia sijui eti Msomali, sijui tafuta mpenzi, sijui nini. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake ukiangalia katika vijana ambao tulikuwa tunawategemea Kibendo, wewe ni mmoja wapo. Shule ulikuwa unafanya vizuri, zawadi zote unapewa wewe, msafi bora wewe, sijui kijana anajitahidi wewe. Yaani kila kitu tukajua unakuja kwa jahazi, lakini ndo wale wale Kibendo. Ndo kazi hiyo. Ukiona wachula wamepita unatoa mimacho kodo mwanangu. Wewe ubadiliki Kibendu. Unaboa mwanetu. Badilika Kibendu, utakuja kupotea, mimi nakushauri. Wadisikilize. Ningoje dakika 5 tunakuja. Sasa unaenda wapi Kibendu? Nisikilizie mwanangu. Dakika 5 nimekwambia nakuja. Hapo bwana. Mwanangu umekaa hapa unanikanyagia kuhusu mapenzi nini changu, unaniona mimi dhaifu bali ya ghetto, unaniona mimi kwamba ile sijitambui yani kwenye mapenzi. Alafu umekaa hapo unapiga piga miayo. Nisikilize sasa. Kanyaga kaki hapa. Yaani unajua bwana, hata wataalamu wa ushauri wenyewe wanaongea. Siku zote unapotafuta rafiki, jaribu kutafuta rafiki ambaye ana ufaida hata kwenye shida. So tafuta tu rafiki kwenye raha. Hakuna rafiki wa hivyo bwana Kibendu. Sasa ni wewe, mimi nakukubali sana mshikaji wangu Kibendu. Umetisha sana damu yangu, umetisha sana. Anaitwa Kibendu, anatokea kwa Mwarabu, anapenda mapenzi, anapenda watoto wenye mishinyange, watoto weupe. Haja kujarazia kichango vipi Baharia? Unalocha mwanangu. Hivi Laifa, ushawahi kumuuliza Kibendo anafanya kazi gani? Hapana dada. Na kwa nini unaniuliza hivyo? Unajua ule muda mimi natoka, kuna sehemu nimepita nimemwona mtu kama yeye. Tena akiwa anaiba. Anaiba? Ndiyo. Yaani kama kweli yule nilomuona ndo yeye. Mdogo wangu naomba utulie. Hivi unajua ni mwanaume ambaye anakupambania sana. Anapambana upate unachotaka tena kwa muda ambao unautaka wewe. Na kama ndo ile kazi anayoifanya anajiriski kwa sababu yako. Naomba mdogo wangu utulie, kwa sababu mtu anamna ile akija kujua kama unamchiti atakufanyia kitu kibaya sana ambacho huwezi kusahau maishani mwako.
Vipi? Amna, sasa nisikilize ngombe kitu kimoja. Nakuja sasa hivi. Ngoja nionane na mwanangu. Mwezi. Nenda. Amna tu, nimesikia kelele za mwizi huko nyuma. Achana nazo. Wewe hivi unanielewa kweli? Ni sawa dada, mimi nakuelewa, lakini mimi sidhani kama Kibeno anaweza akafanya kazi za wizi. Isitoshe hata muonekano wake vile jinsi alivyo, haizi akawa mwizi. Mimi nadhani utakuwa umemfananisha. Kama nimemfananisha sawa. Unajua nini mpenzi wangu? Niambie. Yaani nikiwaga na waga na enjoy sana. Ila mi baby, mimi sitaki unisaliti. Sitaki na mwanamke mwingine zaidi yangu. So unajua nakupenda. Mimi nakupenda sana kicha yangu. Yaani ile true love yani. Natural nakwambia. Sasa baby, mimi mwenyewe niko na shida kidogo. Shida gani? Niambie, kuwa free kicha. Siku nyumbani kwetu kuna sherehe. Hasa kwenye hiyo sherehe, mimi dadangu tumeshona sare. Dadangu ameshafanya kila kitu. Mimi pia nimeshafanya baadhi ya vitu. Lakini kasoro kitu hicho kimoja. Nimekosa pochi mpenzi wangu. Alafu ile pochi ndio inafanana na dada. Kwa nataka tumetishe kwenye zile nguo tunazovaa na pochi zetu pia zifanane vile vile. Ile hapa. Hiyo pochi na gari mshingapi? Ipochi dadangu nimemuuliza akasema amenunua 80,000. Lakini hivyo ulizio inavyouzwa ni kuanzia 100,000. Usijali Laika. Kwa sababu mimi nakupenda. Au sio bana? Na nahitaji wewe na fulani. Chochote unachokihitaji mimi nikutimizie kwa wakati. Usijali. Mimi nitakuforsia afu utakuja kufuata basi. Samahani mpenzi wangu, lakini kama nitakuwa nakukosa kuweza hichi kitu. Usijali, wewe uliza. Hivi kwani mpenzi wangu unafanya kazi gani? Maana kila ninachohitaji kwako unanitimizia kwa wakati. Kila ninachohitaji unanitimizia kwa wakati. Ila mimi mwenyewe sijui unafanya kazi gani. Mimi nafanya kazi Sheli like. Kumbe unafanya kazi Sheli? Lakini mimi dadangu juzi nilikuwa nimekaa naye nikaa naongea naye. Aliniambia kama vile amekufananisha, ulikuwa unamwambia mtu kitu. Hapo. Ila mimi nikaambia sio kweli. Labda atakuwa alikufananisha tu. Mpenzi wangu uzoka mwizi. Kwanza tofanani na waizi. Dada, simekutana na Kibendo bwana kama shikili kifupi kwenye simu. Lazima atanielewa. Yaani akinielewa nitafurahi mimi. So poa. Hongera mdogo wangu. Ila tu nikwambie kitu. Mimi naona huyu kaka anakupenda sana. Yaani huyu kaka anaonekana anakupenda kabisa. Ila sasa tatizo liko kwako. Hivi kwa nini usitulie?
Kwani usimsikilize, usimheshimu, ukamchukulia ni mwanaume ambaye anakufaa kwenye maisha yako ukatulia na huyo mmoja? Dada, mbona mimi nampenda tu. Na kama unataka uamini kama nampenda, akitimiza kile swala kipochi, sitamsaliti. Yaani, tatulia tu. Mpaka naongea hivi mdogo wangu ninakujua vizuri. Nakujua ndani mpaka nje. Yaani kama matukio anayoyafanya yule kaka ni ya kweli, anakupa unachotaka. Kila unachotaka ana fight akupe, alafu wewe unakuja kumfanyia ujinga wewe. Tulia mdogo wangu. Kubwa kuliko. Bwana, Kibeni. Sini kama mwanzo anafanya kazi gani? Kama mimi nafanya kazi ya shehe. Au mambo yako kuja unanipa story mara sijui ni mbona kujua mwezi sijui ni kutoka mfananisho. Kibeni anafanya kazi shehe. Sawa. Uenda labda ilikuwa tu ni wenge langu mwenyewe. Sawa. Dada, si uko unataka chips wewe? Ndio. Tulia vile nikuonesha. Hello. Mambo. Poa, vipi? Fresh, tunaweza tukaonana? Saa ngapi? Hata sasa hivi uje ghetto tu hapa. Besa na shida. Sasa hivi na shida. Poa. Ndio akapiga simu sasa hivi. Sasa hivi. Yaani mimi kumbe tunaongea hata unisikilizi. Dada, sasa unataka chips kwa kutulia. Wewe ningeenda mara moja niondoke zangu. Jamani. Wizi!